Fursa, fursa, fursa. Ni fursa kwako wewe mkulima, mfugaji na mvuvi kutana na wadau wengine ili kujifunza teknolojia mpya kilimo, ufugaji na uvuvi. Ni kwenye maonesho ya 88 kanda ya mashariki, inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na Pwani, yatakofanyika katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uliopo mjini Morogoro, kuanzia tarehe 1 hadi 8 mwezi Agosti mwaka huu. Lakini mkuu wa mkoa wa Morogoro, Dr. Kebwe Steven Kebwe, anasemaje? Kwa niaba ya wakuu wa mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Pwani, natumia nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote wa maonesho ya 8 mje kujionea mambo mazuri yaliyopo katika viwanja hivi vya Mwalimu JK Nyerere. Na waalika wananchi wote ambao natoka kanda ya mashariki waje wajionee maonyesho haya ambayo katika historia ya maonyesho mwaka huu maandalizi ni mazuri na yanaenda kwa kasi, na itakuwa ni fursa nzuri kujifunza mambo mengi sana na tayari kwa ajili ya utekelezaji. Nakaribisheni nyote, karibuni mfurahie kanda mashariki, kanda bora katika kilimo, karibuni nyote. Usipange kukosa maonyesho ya mwaka huu, fika na familia yako katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Utachota teknolojia kibao za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kauli mbiu yetu, wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Wote mnakaribishwa.